Kushukuru bwana CS kuitikia mwito wa kuleta maendeleo na kukataa kusikiza ile maneno ati Meru iko vita. Kile nasema siku ya leo, wanaume wenzangu na watu wengine wote wa Meru wajue kutoka leo, kutoka 2022 mpaka 2032, Queen Pin wa Meru ni Honorable Governor Kawira Mwangasa. So mambo ya Meru, mambo ya Kingpin yalibandilika, tuko na Queen Pin. Asanteni, Mungu awabariki. Na sisi gavana wetu tumemshikilia. Ile motion inaletwa, sisi hatujaiona. Ile motion inaletwa assembly, hatujaiona na tunaambiwa tusaini. Wao utasaini kitu ambao hawajaona. Ya kwanza ndio ilikuwa yetu na tulikubaliana na mama na hakuna vita. Na wale wanatumia wananjia mbaya watatukuta. Tuko hapo. Si ndio? Meru ni yetu sote, sio ya wachache. Yesu asifiwe. Kaende, kaende. Kabati, kabati. Our CS Kuria, Our Excellency Governor Kawira Mwangaza, Our CEC and Chief Officers, mimi naitwa Mheshimiwa Frida Naito, specially elected by UDA to represent people of North Imenti. Mimi Mheshimiwa Rais akunichagua nikuja nikiwa Kenya Armed Forces. Mimi alinichagua nikuja nisaidie County Government of Meru kufanya kazi. Asanteni sana, Mungu awabariki.